Kwako Kaluta. Kaluta mpenzi wangu. Kaluta, hiyo ndio heshima na taadhima kwangu. Sitamani hata siku moja ikaja kunipita ili nikukose katika maisha yangu. Unaweza tarajia mimi kukuacha kiurahisi, ila nilizaliwa chini ya nyota yenye bahati ili kukupata wewe. Kwa hiyo itakuwa ngumu kwangu kukuacha, maana wewe ndiye wanifaa katika maisha yangu. Kwako Kaluta, nitaufuata upinde wa mvua kama utaniahidi kubaki na mimi siku zote. Kaluta, pendekezo la moyo wangu, na kupenda pasina maelezo. Kwangu wewe utakuwa malaika mlinzi wangu, mfalme wa moyo wangu. Hii ni kwako kipenzi cha mboni yangu. Na kupenda Kaluta mpenzi wangu. Si mwingine, ni mimi siri wa moyo wako. Mjomba. Naam. Shikamoo mjomba. Marhaba. Au jambo? Sijambo. Mjomba, mimi ndio nilikuwa naelekea shambani huko. Na nitakachokipata nitakuta napitia sokoni. Hakuna shida. Ufanyikiwe. Sawa mjomba. Naam. Mbaki.
Kaluta. Naam mjomba. Shikamoo. Marhaba. Hujambo? Sijambo mjomba. Mbona jana sikuona ile pesa? Mjomba, unajua jana nimefika nimekaa na nikaona achilia tu nisubiri nitakwambia. Mjomba, unajua siku hizi mavuno yako sawa. Na mkungu wa ndizi tunauza 3000. Lakini ndio hivyo, hadi hayo ndio badilika. So yani mwaka huyu mvua inaweza kanyesha, mwaka mwingine ikakawia kidogo. Ni kweli lazima tufanye juhudi mwaka huu. Tufanye juhudi kwa sababu vitu vyote viko shambani kule, kama tukufanya juhudi basi vinaweza vikaharibika. Na ujue nimezungumza na marafiki zangu wote wamesema lazima tufanye juhudi kwa sababu tuhakikishe kila kitu kimekuwa sawa hapa kijijini. Sawa mjomba, mimi naendelea na shughuli hapa. Nikimaliza hapo tutazungumza. Sawa. Sawa mjomba. Mateso. Kaluta, Vipi? inakuaje? Wana kazi hapa. Ndugu yangu. Yaani nakwambia nachoka hapa. Tozi ukasema yani. Nimepita kwa rafiki yangu kule. Nikamwambia ni azime beskeli. Sasa imetoka shambani kule peke yangu, nilikuwa nafikiri labda tutakutana na wenzetu kule. Sasa ndio. Pole sana rafiki yangu. Ushapoa. Unaona mimi niko kwenye shughuli zangu. Naona ndugu yangu. Unajua inabidi tuandae uzee tukingali vijana. Usiku ukatumika ushakuwa mzee. Unaona? Hiyo kweli. Ndio maana namwambia mjomba siku zote. Kaluta. Ndugu yangu ila Mr. Kawa sasa. Mimi hivi naongoza nyumbani. Kweli? Tutazungumza basi. Basi sasa tutaongea kule gengeni. Sawa usijali. Kazi njema. Asante kaka. Mafanikio mema. Kaluta. Mambo. Naona umependeza. Asante. Mbona asubuhi mapema hii? Unaelekea wapi? Utaweza bwana, yani shangazi kanituma pale mbele kwa rafiki yake kidogo. Sawa, na mimi niko naelekea shambani huko, lakini nitakapotoka nitakupitia gengeni. Kweli? Kweli. Na mimi nitafurahi sana nikikuona tena Kaluta. Wala sio. Kweli. Usahau kuniwekea uji.
Nzuri za kwako. Nzuri. Mbona leo umeamka mkauya? Kuna nini? Shangazi kuamini, yani jana nimelala nimechoka. Hata hivi ningeamka sijapenda. Pole sana binti yangu, lakini jifunze kuamka mapema. Kwa sababu leo uko kwa shangazi yako, kesho utakuwa kwako. Sawa binti yangu? Nimekuelewa shangazi. Nashukuru kwa ushauri wako. Hata mimi nikae kwenye mishimishi yangu. Hai. Mchana mwema. Shangazi. Yaani nimekwambia lazima miaka kufuata huko pote nipajenge yani. Mambo ya kilimo tena hamna. Kula mbali ndio tunalima. Kaluta bwana. Sasa unajua mwaka huu tumezembea sana kwenye taasisi ya kilimo. Kwa sababu hatujapata mavuno. Ni kweli. Ila mnasahau ya kwamba msimamizi wa kilimo alizungumza ya kuwa mwaka huu msitegemei mavuno kwa sababu ya ushambulizi wa wadudu kwenye ardhi. Ni kweli. Mheshimiwa aliongea wakati yule kwenye mkutano. Hapa cha kufanya ni kimoja. Unajua sisi vijana sana hapa mjini. Na sisi ndio bado tuna nguvu kabisa za kutumika. Lazima tufanye jambo. Mimi nakuunga mkono. Ni kweli. Tindo, mbona uzungumzi? Niko tupo hapa kimya ila nasikia. Naongea ukweli. Wewe ndugu yangu, mimi huwa nazungumza ukweli kila siku. Hamna uongo. Kaluta. Oh, Mateso. Yeah. Karibu. Salama. Safi kabisa. Ni aje? Safi wazima. Ngoja nikuletee kiti. Karibu. Nilikuwa na shughuli hapo. Karibu sana ndugu yangu. Yaani unajua umeshanitupilia kabisa. Yaani jana kutwa nzima sijakuona. Ni kweli, si unajua maisha. Sasa rafiki yangu, mimi nina shida ya pesa 5,000. Nikiuzisha zile bata zangu, nitakurudishia. Yaani ndugu yangu ndio una hofu na hilo. 5,000 tu. Wala usijali. Wewe ni rafiki na kwa sasa umeshakuwa kama ndugu. Wala usihofu kwa hilo ndugu yangu. Hata basi mimi nikutazamia naye. Wala usihofu kabisa. Asante. Sawa. Yaani nimekukawiza. Sawa basi ndio hizi hapa. Shukrani sana kaka. Wala usijali. Basi acha mimi nikuache. Ukawi tena? Si unajua tena. Sawa basi acha nikutoe. Shikamoo mjomba. Marhaba. Wazima. Lazima. Siku nyingi haonekani. Si unajua shughuli za nyumbani tena.
Ila Kaluta tunaonana mara kwa Sasa Kaluta anaambii kitu kwamba mnaonana. Alikuwa anakukumbuka sana. Hata mimi pia. Hivi nafurahi sana kukuona. Karibu tena. Sawa. Haya mjomba, mimi namsindikiza kidogo. Haya, usikawi. Sawa mjomba. Kuna mazungumzo tunataka tuzungumze. Sawa mjomba. Unajua umenitisha yani. Mwenyewe unajua kuwa mwili wako mfupi sana wa kwangu, anahisi niko na hali. Kweli? Basi tukae hapa. Ila tusikae kabisa. Unajua mkubwa mlalamishi. Najua sana ila yote yatakuisha. Nafurahi kuona uko hapa. Unajua nikwambie kitu? Unafahamu kuwa mimi nakupenda sana. Tena nakupenda kutoka moyoni. Na neno hili limeshakuwa kama nyimbo katika nafsi yangu. Sivyo? Kitu ambacho kimenifanya mimi kukuita hapa ni kitu kimoja muhimu. Na kitu hichi ni kama ahadi ambayo nitakuwa tukikumbuka kila siku. Siri. Ahadi yenyewe ni hii. Mimi nitakupenda milele. Nitakupenda kadiri na nafsi yangu itakavyoweza. Na nitahakikisha kuacha kwangu mimi wewe uenda kifo tu kutenganisha. Nashukuru sana kusikia Kaluta. Na najua kuwa tosha unanipenda kutoka moyoni mwako. Na naamini kuwa hii ni furaha katika maisha yetu. Ile na mimi nahitaji kuahidi kitu Kaluta. Kwa ukijua daima kuwa siri ni wako. Na ninachokuahidi sitakubali, yani sitoruhusu Mungu na kutengana. Nafurahi kusikia. Asante. Nashukuru sana. Alafu ona kitu. Umeanza wewe. Umeanza nini? Acha wewe bwana. Wewe sijui tu.
Mwenzangu, bora tu tumekutana tena. Unajua siku nyingi tulikuwa tupiga hata story. Alafu unajua kitu? Mambo ya hapa kote yameshabadilika sana. Na nini tena? Yaani wanaume hapa kote wanataka kujishusha na maisha. Yaani wapo tu. Hakuna kitu tunachokifanya. Na ndipo hapo itakuwa ngumu kuoa. Si unajua maisha ya hapa kijijini kwetu yanaomba ujitume kwa sana. Ndio unachokiongea si ndio? Unachokiongea kweli kabisa. Ila mimi waga namshukuru Mungu kwa jambo moja tu. Kwa sababu Kaluta wangu anajituma kwa sana. Yaani uwezi amini. Yaani anajinyima kwa ajili yangu. Ili tu nitafutie riziki. Shogangu, zidi kumwomba Mungu. Na mipango ya ndoa yenu lini? Sasa. Nakwambia usiofu mwenzangu. Sasa unajua mtu utakapofika, nyote mtawataarifu. Wewe tena. Unajua nyi rafiki zangu. Jamani nami nitacheza. Yaani wewe acha tu. Yaani mimi nitacheza. Yaani kisegeze. Umemwona kijana wewe? Wewe. Mimi. Yaani naanza pam. Wamesema olewi sasa kaolewa. Kaolewa. Alafu mimi naanza alafu Karibu. Asante. Mjomba. Karibu. Kama mjomba. Marhaba. Amjambo. Mjomba nikuletea mgeni. Naam. Hata mimi nikuchukulie kitu. Unaitwa nani? Mjomba, mimi naitwa Sidi Mwasiti. Binti nani? Mimi ni mtoto wa marehemu Mzee Demba Makuzi. Nikusema baba kashafariki. Pole. Nimeshakuwa mjomba. Duniani ni hivyo, ni mapishano. Sisi wote tutakwenda. Mjomba, kitu imekuwa umeshaweka mbali huko. Karibu tena. Asante. Mjomba, wewe unaondoka vipi sijakutambulisha? Alishanifahamisha zamani. Umechelewa. Mjomba. Wewe tena? Yaani unaona nikiona namna hivi mimi si mtoto. Lazima nijue ni kitu gani. Sawa mjomba. Nishajua. Sawa basi, nataka kuondoka tutakufahamisha. Haya ishara, naenda kutengeneza vitu kule. Haya. Siri. Sasa umeona mjomba wangu mcheshi sana. Nimemuona ila na maswali. Basi unafikiri utamwokopa kama jinsi mimi ninavyomuokopa shangazi kule? Ila nimependa jinsi anavyoongea. Mjomba wangu ni mcheshi sana. Unajua nikwambie kitu. Kwanza nashukuru kwa ujio wako. Maana nilikuwa sijui kuwa unaweza kufika hapa na kujinsi huru. Siri. Nashukuru sana kwa kufika nyumbani. Hata mimi pia nashukuru. Maana aliyeleta pendekezo ni wewe. Na nafurahi sana kabisa kwa kunileta kwa nyumbani kwenu. Yaani ni mengi tu ambayo atakuja huko mbele, lakini tuyasubirie kwa sababu haraka haina baraka.
nilikuwa nimesahau kidogo. Nenda ukaleta ile kesi niweze. Sawa. Weka maana yako. Haya. Sasa hivi tena hayupo. Sawa basi. Kambali, unajua tena. Karuta. Karuta. Naam mjomba. Hebu njoo kwanza. Unajua kenye nakuitia kesho asubuhi na mapema twende kutembelea kaburi ya marehemu mama yako. Siku nyingi sana tufiki kule. Ndio mjomba, unajua mimi jana nitaka nikukumbushe. Sasa nikasahau. Unajua tuna siku nyingi sana twende kutembelea kaburi. Ni kama miezi 6 hasa hivi. Inazidi. Sasa inabidi twende hata kesho kwa sababu twende kufanyia usafi kule na mapema. Ndio mimi nashukuru sana. Kesho inabidi twende. Si. Najua nimekuita ghafla tu kwa sababu nimekuwa sina mpango wa kuja huko. Na unajua ndio sehemu yetu mimi na kukutana naye. Ila kuna jambo ambalo limejitokeza gengeni jana. Na nimeona siwezi nikalifumbia macho ima kukaa kimya. Nikasema nije tulizungumze. Jambo gani tena nimefanya? Jana nilivyokuwa nakusaidia gengeni pale, kuna kijikaratasi nimeokota pale. Sasa nilivyojaribu kufungua nikakuta ni barua. Na ndani ya hii barua ina hisia tosha kuhusu wewe. Hebu leta tu. Nakumbuka Kaluta. Kuna mtoto amekuja pale gengeni.
akanipa eti kapewa na mkaka ambaye simfahamu. Kwa hiyo haikuwa na maana yote nisome, maana nimeelewa ni upuuzi tu, nikamwona nichane. Sawa, mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa. Ile ilikuwa imeshaanza kuwa na hofu. Siwezi kosa hofu kwa sababu mapenzi pasina hofu basi hayo sio mapenzi. Unajua ni mpenzi wangu nakupenda. Lazima niwe na hofu. Nakuomba Kaluta usiwe na hofu juu yangu. Sawa, mimi nimekuelewa. Usijali. Shikamoo dada. Marhaba. Kuna mkaka mmoja na kutafuta. Mkaka? Mkaka yupi? Mimi simjui. Twende kanionyeshe. Ila samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda huko kwenye makazi ulizokuwa ukizifanya. Na kitu kingine Dasidi, nafikiri wewe ni mwelewa. Nilikuwa na shida kuzungumza nawe kidogo kama utakuwa na muda. Bwana wewe, ongea tunitia, si ndio? Okay, asante pia. Lakini Dasidi, mimi nilikuwa na shida ya kampeni yako. Ushirikiano wako kwangu ulikuwa ni muhimu sana. Na shida tutoe marafiki basi. Yaani wewe kweli eti yaani mimi siri na wewe tangu lini? Sikiza nikwambie kaka, yaani mimi si niko muuni kama gisi unavyofikiria wewe. Lakini mimi siku ishia hapo hapo, na nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kuja kumtafuta au kumtumia mtu aniite. Ndio shangazi, nimeshakaribia kabisa na najisikia huru kama niko nyumbani. Lakini shangazi, lengo kubwa lililonileta hapa, shangazi yangu ni mtu mzima, unaelewa, na wanasemaga pia mzazi ni kama mwingine. Kikweli shangazi, nimetokea kumpenda sana Siri, na Siri huvutia nafsi yangu sana, na kwa lengo hilo shangazi, nikaamua nikuelekee wewe, kwa sababu ni watu wazima, unaelewa kutushinda sisi watoto. Na kitu kingine shangazi, maana sisi vijana wadogo huwa tunazoea tuko wahuni, tunatafuta huku baadaye tunaacha, lakini nakuaminisha kuwa mimi siko hivyo. Na lengo nzuri na Siri na mpenda, natarajia niishi naye kweli kwa wema. Kama utanisaidia shangazi. Mimi sidhani kama atakuwa pingamizi, japo hilo ni jambo la heri likitendeka. Siri ni mwanangu, nitaongea naye Kabisa shangazi. Yaani sijui niseme nini, nahisi kama Mungu kanishukia. Sijali, ondoa hofu. Asante sana shangazi. Na kitu kingine shangazi, kiukweli kuna kipindi nimekutana na Siri, nikamwelezea kuwa ninahitaji ushirikiano wake, lakini alidai kuwa na mchumba wake anayempenda. Lakini unavyonikubalia kama utaongea naye, kiukweli nasikia nafarijika. Siri mimi ni shangazi yake, nitakaa naye, nitaongea naye, mambo yatakuwa sawa. Usijali, toa hofu. Asante sana kabisa. Na hizi shughuli shangazi zitafanyika baada ya kutoka mjini. Maana nimekuja huku kwa habari za mashamba tu. Nikienda nikirudi, lazima tufanye mambo. Haya, karibu sana mwanangu. Jisikie huru. Sawa, asante. Haya. Tarudia tena kwa shangazi. Karibu tena. Sawa. Haya. Mungu akubariki. Safari njema. Sawa shangazi. Haya.
Ule ni nani? Lakini shangazi, singekuja kwanza akajitambulisha kwako. Sina shida ya kutambulishwa. Yule ni nani? Yaani shangazi, kiukweli yule anaitwa Kaluta. Nimsaidie nini Kaluta? Ni mpenzi wangu. Nisikilize nikwambie. Nimeshapata mkwe ambaye atakuja kutoa mahali siku za mbele. Nenda umwambie simtaki atoke hapa. Lakini shangazi, bado hujanitendea haki. Nimesema mwambie aondoke. Hajaondoka. Kusema kweli hiyo dharau. Nisubirieni niwaonyeshe. Sijasema shangazi hapa. Ndio nini sasa shangazi? Nimesema aondoke. Kaluta! Kaluta! Mambo. Basi nitie na. Simbela. Simbela. Unaitwa. Yaani unauliza nani kuliko kutoka nje? Siri, karibu. Na wewe sio kunicheka siku hizi mwenzangu. Vipi? Mbona mnyonge mnyonge? Kuna nini? Simbela, wewe ukaamini alichonifanyia shangazi nyumbani. Kamfukuza mpenzi wangu Kaluta. Haitoshi, kachukua na kopo la maji akamwagia. Iliniuma sana Simbela. Nakumbuke aweza kanitafutia mpenzi aidha mchumba. Pole sana Siri. Ila tambua ya kwamba shangazi yako anayo nafasi kubwa katika maisha yako. Pole sana kwa majanga ya shangazi, ila hajatumia ustaarabu. Pole sana, atakwisha. Atakuelewa sawa? Hicho tukizungumza ni kweli Simbela. Lakini nishamweleza shangazi kuwa nampenda Kaluta. Lakini hanielewi. Sawa Siri, wewe nenda naye tu polepole, atakuelewa. Siri basi. Ni siri ya moyo wangu. Ni siri ya moyo wangu. Nimevumilia. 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 Sababu nilopata maishani mwangu. Nimevumilia. Ahadi ulonitunzia maishani mwangu. Ni siri ya moyo wangu.
tena wanangu. Karibuni. Jisikie mko huru, jisikie mko nyumbani. Haya, karibu. Shangazi, kuna vitu tunatoka kununua vya maandalizi, tunatoka kumnunulia si. Kwa hiyo hivi hapa utamsaidia kuandaa. Asante sana. Karibu tena. Hatutaikaa, maana tunajua maandalizi. Tunarudia huko kuandaa tena. Haya, asante. Asante shemeji. Karibu tena. Sawa shangazi. Asante. Baki vizuri. Ndio. Walele shemeji. Haya. Lakini bora umekuja. Sasa naomba chukua hii kesi na barua hii pelekee Kaluta. Kaluta. Mengine usiniulize. Sawa, haina shida. Mimi niko ndani na shangazi. Mwanzo tutaonana. Sawa, na mimi nampelekea. Haya. Kaluta. Kaluta. Shikamoo. Marhaba. Hayupo. Amekwenda wapi? Sijui. Sawa, tutarudi kumtizama. Niwasaidie nini sasa? Tutarudi. Haya. Karibu tena. Asante. Kaluta. Afadhali nimekuona. Kuja kunitazama nyumbani. Tunatoka nyumbani kwenu tunakuposa. Na mimi nikuta maana mimi natokea huko Gigea. Vipi? Poa. Samahani Kaluta. Najua sana itakuumiza, ila usijali. Siri ameniagiza eti nikuletee barua na kesi yako. Yendo kakuagiza? Ndio. Sawa Sindeni. Nashukuru. Kwa hiyo. Sawa. Kwako Kaluta. Kaluta, najua hii itakuwa ngumu kwako kuielewa barua hii, ila kwa yote haya nakwenda kukwambia samahani. Kaluta, haikuwa kosa kuwa na wewe kimapenzi, ila mwelekeo umekuwa mpango mwingine kwa sisi wawili.
Kaluta, kwa sasa hakuna kilichobaki kati yetu ndani ya mapenzi yetu. Naomba ibaki story. Hata hivyo, na ndo maana shangazi ya kuweza kuvumilia hayo. Moyo unastahili mengi Kaluta. Najua na kilichotokea umekuwa ukifahamu. Ila ukweli ni kwamba tayari nimeshampata mchumba na muda si mrefu nafunga naye pingu za maisha. Na kutakia maisha mema Kaluta. Wenda sikuwa fungo lako. Kwa heri Kaluta. Kaluta, mbona unaonekana uko sawa? Kuna nini? Sijui ni mkosi. Mateso, huwezi amini, Siri kanitumia barua na kuambia mimi naye tuachane. Alafu ile kesi ambayo imekuwa kama ahadi kwetu ya kutimiza kile ambacho tulichokipanga, kaweza kuirudishia na nini? Mateso, nina imani kuwa unatambua fikra jinsi ninavyompenda Siri. Nampenda kutoka moyoni, lakini ninachokifanya mimi sikielewi. Pole sana Kaluta, ila kuna kitu nataka unisaidize. Hii hali imeanza tangu siku gani? Mateso, hii siwezi nikakuongopea, wala siamini macho yangu. Siamini macho yangu Mateso. Mimi nashindwa kuelewa hii hali imejitokea lini. Kaluta, mimi nakuahidi nitakwenda kuonana na Siri. Baadaye nitakuja kukueleza kila kitu. Sawa? Nitashukuru sana, maana sina mwingine ambaye anaweza nikaagiza kule. Wenda akajue sababu, ajue sababu la mimi kuachiwa ghafla bila mimi kujua. Mimi bado nampenda. Hawezi kanifanyizia hivi kwa sababu... Pole sana. Najua inauma. Ila wewe ni mwanaume. Inabidi ujipe amani. Najua kila kitu kitakuwa sawa. Basi, sijui mjomba yupo? Mjomba yupo, mjomba ametoka mwanzo asubuhi amekwenda huko. Basi, acha mimi niondoke, atakapokuja umpatie salamu zangu. Sawa, usijali, mimi nitafikisha sawa. Sawa. Sawa, mimi sikutoi. Usijali. Changamka. Kaluta! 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 Oh, Mateso. Kulikoni? Nikuletee kitu?
kuna nini? Mbona hali yako haiko sawa? Hebu niambie rafiki yangu. Sasa kwani mimi sikuzoea ukija hapa nyumbani uko hivyo, sawa? Naomba niambie basi, kuna nini? Kiukweli nimekwenda kwa Yasiri kama gisi nilivyokueleza. Nilichokikuta huwezi kuamini. Kumetokea nini? Kaluta, nimekuta Siri anafunga ndoa. Mimi siwezi nikaamini. Siri hawezi akafanya jambo kama hili. Siri bado ananipenda na mimi nampenda. Kwa nini unifanyie kitu kama hichi? Kaluta, naomba uniamini ninachokuambia. Nimetoka kule. Nimekuta watu wamejaa kibao, afu kelele nyingi wamepamba. Siri amefunga ndoa. Usikilo ulijua ni usiku wa giza ndugu yangu. Sasa unakwenda wapi? Mimi nakwenda kuhakikisha kwa macho yangu. Nakwenda kuhakikisha kwa macho yangu mawili. Siri hawezi akanifanyia jambo kama hili. Mimi bado nampenda Siri. Sawa? Haitakiwi ufanye jambo kwa hasira. Naomba tulia, vumilia. Baadaye utajua cha kufanya. Maana hauwezi kubadili maamuzi. Tayari. Sijui kama unanielewa Kaluta. Mimi naomba basi uniruhusu. Naomba uniruhusu mimi nikahakikisha kwa macho yangu mawili. Kwa maana mimi siwezi nikaamini kuwa Siri anaweza kufanya jambo kama hili. Pole sana, pole sana. Mimi naondoka. Siri, kwa kweli siamini macho yangu. Hivi hii picha ninayoiona ni kweli ama ni ndoto ambazo nazoziota? Ipo wapi ile ahadi ambayo umeniahidi ya kwamba hutotenganisha moyo wako na kwangu? Leo hii unaamua kufanya kitu kama hicho. Siri, kwa kweli najua moyo wako hukuruhusu kufanya kitendo kama hicho. Lakini umeufosi moyo wako. Umeufosi wakati haukubali. Siri, nilikupenda sana. Kila kitu nimejinyima kwa sababu yako wewe. Nimeamua kufanya kila kitu kwa ajili ya kuridhisha nafsi yako. Lakini leo hii unaamua kunifanyizia kitendo kama hichi. Roho inaniuma sana. Roho inaniuma. Unajua mimi ni mwanadamu, nina moyo wa kuumia. Mungu akubariki. Mungu akubariki na ndoa yako. Nashukuru, mimi naondoka. Nilopata maishani mwangu ni siri ya Kaluta. Ahadi ulonitunzia maishani mwangu ni siri ya moyo wangu. Ni siri ya moyo wangu. Nimevumilia, nimevumilia. Kaluta. Kaluta, moyo wangu najutia kufanya haya. Kaluta, najutia. Kaluta, siko tayari. Niligundua kwamba niko kwenye njia isiyokuwa na mwanga. Naomba Kaluta unisamehe. Sijaridhia mimi msafara Kaluta. Siri ni wako daima Kaluta. Naomba unisamehe. Wanda pendekezo ya moyo wangu. Kaluta, najua unanipenda sana tena kwa dhati. Siko tayari kuvunja ahadi hii Kaluta. Siko tayari.
kiukweli nimegundua kila umoja kwenye hii dunia ana fungo lake. Sikuwahi kutegemea kuwa haya yanaweza katokea kwenye maisha yangu. Nilitegemea kuwa Siri ndo atakuwa upande wangu katika faraja, lakini kwa kuwa kila mmoja ana fungo lake, wenda Siri hakukuwa fungo langu. Na kwa kuwa kila mmoja ana fungo lake duniani, wenda Siri hakukuwa fungo langu. Nahisi kwa sasa dunia na vilivyomo vinanisomea. Nafsi inaniuma, ila sina la kufanya. Siri, ujasiri wako wa kutetea penzi lako umenifanya nione ukweli wa mapenzi yanayokuwa ndani ya moyo wako. Karuta, wewe ni mwanaume jasiri, usiyependa ukipoteza kile unachokipenda. Ila mimi nimekuwa mpumbavu kwa sababu nimefosewa na hisia zangu kwa kung'ang'ania penzi lisilokuwa la kwangu. Siri, naomba unipe mkono wako. Naomba mkono wako. Siri, laiti tungekuwa na wanawake 10 kwenye nchi yetu kama wewe, usaliti haungekuwa. Leo nimegundua kuwa uwezo wa pesa na muonekano wa mtu hauwezi kumfanya apate kila anachokihitaji. Karuta, naomba unisaidie mkono. Wewe ni mwanaume shujaa, usiyependa kupoteza kile moyo wako unachokipenda. Ila mimi nimekuwa mpumbavu, nimefosewa na hisia zangu. Mungu aibariki wewe pia na kizazi chako. Nilopata maishani mwangu ni siri ya moyo wangu. Ahadi ulonitunzia maishani mwangu ni siri ya moyo wangu, ni siri ya moyo wangu. Nimevumilia, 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 nilopata maishani mwangu ni siri ya moyo wangu. Ahadi ulonitunzia maishani mwangu ni siri ya moyo wangu, ni siri ya moyo wangu. Nimevumilia, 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 nilopata maishani mwangu ahadi ulonitunzia maishani mwangu ni siri ya moyo wangu. Okay, na kwa sinema alikuwa anaita siri. Maana siri kila mtu anafahamu kama siri ni kama kitu ambacho mtu anawekea ndani ya moyo. Lakini utapata maelezo ya sinema jinsi itaelezwa na kutokana na jina lake. Kwanza ningeenda kwenye upande mwingine wa pili, ningemuona kwanza aliongoza movie anaitwa kwa jina gani? Naitwa Exodus Nsabimana, maarufu Belt in the Mind. Kwa hiyo sinema alikuwa anaitwa Kaluta. Kama uliona Kaluta aliteseka katika hii movie. Kwanza
kwa mhusika wetu ama producer wetu anaitwa Sami Love Noma, anakuja kuandaa hii movie na kufanya movie iwe kimataifa kabisa. Yaani tunasema nini? Tunasema production yetu Uvunguni Production ndio inakuja kujiandaa kwanza kujisahau mimi director wa movie ama mwandishi wa kitabu ama nimeandika sinema hii bila kunisahau kwa jina naitwa Papi Ramadhani. Yaani kiufupi sijawahi kumuona mwandishi wa movie. Nimeshashiriki kwenye movie nyingi na uandishi wake umenivua kabisa, umenikaza. Mimi kama na kiurefu sijawahi kuona kitabu kifupi kama hichi. Na kitu kingine sijawahi kumuona ujamaa huyu anachukua imagine. The King Editor. Kitu chake nimekubali. Anaitoa vizuri, plani zake ziko vizuri. Kesho mtafuta. Kumbe tunataka tuandae mambo mazuri sana kutoka kwenye Uvunguni Production. Afu editor wetu mkali mnyama wa video anaitwa Sami Pro. Ukitaka cha Uvunguni, share.